Alright. Asante sana maridadi. Evolution. No, ni kwa design moja maridadi tena zaidi dogo brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji. Hapa bishi tunakuingoria kwenye mwanzo. Mwanzo wa sinema. Hello. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji, basi ni kuchomoka kwa wana 20th century fox wanakuretia huku bishi title la horror cinema, title kamili basi la horror cinema likiwa ni X-Men. Asante sana X-Men ndilo title kamili basi la horror cinema. Na bila kupoteza wakati mtazamaji, na kuchomoa pahali na ambapo ulipo, na kisha moja kwa moja na kupeleka hapa barishika basi hadi kwa upande wa Poland, zaidi mwaka 1944. Wakati huu Poland ilikuwa inatawaliwa hapa barishika basi na wanajeshi wake Hitler. Unaona, wakati huu mtazamaji, basi Poland ilikuwa inatawaliwa hapa barishika basi na wanajeshi wake Hitler. Ina maana ilikuwa under colonization ololo yai, mwaka ni 1944. Na kwa hivyo kuna watu aina tofauti na ambao basi walikuwaga hapa barishika basi wanaletwa, wengine wametekwa nyara basi kuchomoka sehemu tofauti, wanaletwa area zenye wizi kuja kufanyishwa kazi aina tofauti. Unaona, kufanyishwa kazi ngumu. Hakuna kitu kibaya mtazamaji kama kuishi ukiwa colonized. Mwanzo utaona ukifika area zenye wizi unapatiwa hadi namba. Ui. Imagine mtazamaji, unawekwa hapa barishika basi unawekwa namba fulani. Ina maana watu wanateseka tena zaidi area zenyewe hizi. Kuna wengine na ambao basi wanaletwa hapa barishika basi kwa hili camp, kuna wengine na ambao wanachukuliwa na kisha tume basi wanapelekwa kwa camp lingine. Na hapa ndipo na ambapo tunakuja kumpata kijana basi kwa jina la Eric Lensa. Kwa area zenyewe hizi na wazazi wake. Ala, wako area zenyewe hizi na wazazi wake. Sasa kidogo hivi Eric Lensa wakatenganishwa hapa barishika basi na wazazi wake. Mwanzo yeye aliweza kuchukuliwa hapa bishi, akaweza kuingizwa kwa lile camp. Lakini wazazi wake wakachukuliwa na wakapelekwa kwa camp nyingine. Makusha. Wakachukuliwa na kisha tuma hapa barishika basi ikasemekana waweze kupelekwa kwa camp lingine. Na Eric Lensa mtazamaji, unaona ni kifini. Huyu ni kipii. Mama anajaribu kupiga mayoi, anasema hapana, nipatieni mtoto wangu. Kijana naye akasema sasa mnataka nitagane na wazazi wangu kitu gani? Na mtazamaji utaona area zenyewe hizi gate zimetengenezwa na chuma. Sasa wakati kijana alianza kuzusha zile chuma, mtazamaji nataka unatazame vizuri. Zile chuma ololo yai. Zile chuma mtazamaji zikaanza kumwelekea kijana wetu hapa barishika basi Eric Lensa. Makusha. Ololo yai. Zile chuma zikaanza kumwegenea hapa barishika basi Eric Lensa. Ikiwa na maana huyu kijana mtazamaji akona uwezo wa kuweza kucontrol hapa barishika basi chuma. Wanajeshi wakamnyamazisha. Kijana alinyamazishwa na wanajeshi juu sasa unaona anazusha mtazamaji, chuma zinaanza kumwelekea. Ina maana huyu kijana basi kwa jina Erika Arena Lensha ai aba na machizo. Wanajeshi hawajawahi kuona kitu kama hicho. Wanajeshi hawajawahi ona kitu kama hicho. Kwa hivyo fast basi ikasemekana hapa barishika basi yule kijana aweze kuwekwa na watu wengine. Unaona? Ina maana bishi waweze kuwekwa na watu wengine. Hebu tuchomoke sasa mtazamaji upande wa Poland, na kisha tume hapa barishika basi moja kwa moja ni kupelekewa wana hadi upande wa Meridian na Mississippi, pahali na ambapo tunakuja kumpata hapa barishika basi manze mwenye umri wa miaka 17. Manze namba basi anajulikana kama vile Mary Dacanto. Asante sana. Mary Dacanto kwa area zenye hizi basi wakiwa na boyfriend yake. Unaona? Elewa, mtoto akifikisha umri wa miaka 17 anaanzaga kushikwa hapa barishika basi na kijoto mwili. Unaona? Hii ni kawaida, mtu yote akianza kufikisha umri wa miaka 17, 15 wanaanzaga kushikwa na kijoto mwili. Sasa huyu manze basi ameshikwa na kijoto mwili. Unaona? Huyu manze basi kwa jina la Maria Dacanto. Alele yai. Lakini
mtazamaji, wakati na ambapo hapa Parishika basi boyfriend yake alisema ati ni kumukiza, huyu manze ndani yake kuna nguvu, nguvu na ambazo zinanyonya uhai wa, yani ziliweza kunyonya uhai, uhai wa boyfriend ya yule jamaa. Ololo ya ye. Oi, sikiza mtazamaji. Manzi ameenda kukiss boyfriend yake, lakini sasa nguvu zenye ziko ndani yake manzi zikanyonya uhai. Makusha. Nguvu mtazamaji ziko ndani ya huyu manzi zikanyonya uhai, uhai wa yule boyfriend yake. Yeyai. Dugu brother wapenzi watazamaji, hii ni inafaa kuwa funzo kwa nyinyi wazazi na ambao mnatazama hii filamu. Mwambie watoto wenu waache kushikwa na kijoto mwili. Mwanzo unaona mtoto ameenda kukisi yule mwingine, hapa Barishika basi uhai ukanyonywa. Kwa nini mtazamaji ni kuonyesha watu nambo hapa bishu wako na manguvu tofauti tofauti? Upande United States of America. I'm afraid that's an unfair. Zaidi, ebu tukuje kumpata hapa Barishika basi mudhe furani ambaye basi ni senator. Anajulikana hapa Barishika basi kama vile senator Robert Kerry. Senator Robert Kerry alikuja kwa Congress na kisha tume basi ya kadai. Hawa watu nambo basi wako na special powers. Hawa watu nambo basi ni mutant. Wanafaa basi kuweza kujiandikisha. Wanafaa kupatiwa kitu kama kitambulisho. Mtu anawekwa hapa Barishika basi sign frani ya kuonyeshana kwamba na kweti yeye mwenyewe akona nguvu speciali. Unaona? Akona nguvu speciali. Lakini mtazamaji, hii ikaonekana hapa Barishika basi itakuwa imekiuka haki za yani za binadamu basi kuishi kivyake. Lakini mtazamaji huyu Senator Robert Kerry. Senator Robert Kerry akadai hawa mutant ni hatari. Na kwa hivyo, ingekuwa ni vizuri kama hapa Barishika basi wana Congress wangeweza kupitisha hapa Barishika basi mutant wote waweza kujiandikisha, waonyeshe manguvu zao, ili hapa Barishika basi amani iweze kudumu. Panil. Senator Robert Kerry, huu ni mswada nambo hapa Barishika basi alikuwa ameleta kwa bunge. Unaona? Huu ni mswada nambo hapa bishi alikuwa ameleta kwa bunge huyu basi Senator Robert Kerry. We must know who they are and above all we must know what they can do. Yeah. Lazima tujue hawa mutant ni akina nani na tujue hapa Barishika basi chenye na ambacho wanaweza wakafanya. Si ati tuishi na watu na ambao wako na manguvu special. Alafu siku moja wakuja watususi tuishe. Lakini mtazamaji, kuna mothe fulani na ambaye basi alikuwa gairi ya zanyo hizi. Mothe na ambaye hapa Barishika basi mwenyewe anajulikana hapa Barishika basi kama Professor Savia. Professor Savia. Kidogo hivi akaona moja kati ya watu na ambao hapa Barishika basi walikuwaga wamehudhuria. Wameweza kuhudhuria mtazamaji. Don't give up on the marriage. What would you have me do, Charles? I've heard these arguments before. It was a long time ago. Mankind has evolved since. Professor Charles Savia ni mwenye nambabishi mtazamaji amekalia hapa Barishika basi wheelchair. Huyu na yeye mwenye nambabishi ya nabonga ili ya zonyo hizi ni Eric Renshaw. Kumbuka Eric Renshaw mtazamaji, mwaka 1944 aliwezaka kufanya mambo ya ajabu hapa Barishika basi kuro upande wa Poland. Sasa amesha kuwa mudo mugima. Die huyu shesha. Sikuizi anajulikana kama vile Magneto. Makusha. Anajulikana kama Magneto huyu sasa. Na huyu sasa mtazamaji ni umeme. Alikuja kaulizo na Professor Charles Savia. Manake sasa serikali imeanza kusema kwamba na kweti sisi mutant tuweza basi kuweza kujiandikisha na tuweza kujitokeza waziwazi, tuweza kuonyeshana nguvu na ambazo tunaposesa. Utaonaje? Lakini mtazamaji, ni kuambia ukweli wa maneno, yule wazimu hapa Barishika basi kwa jina la Magneto, yeye alidai hakuna kitu na ambao basi wataweza kufanya na serikali. Never ever. Yeye hakuna ati story ati nakukaa na kutawaliwa na serikali. Hapana, yeye ako na special powers na anapanga kuzitumia venye na ambavyo anataka. Hebu tutumuke sasa mtazamaji ili azinyo hizo tukuja kumpata hapa Barishika basi ukipenda zaidi yule manze na ambaye hapa Barishika basi nilikufahamisha kwenye mwanzo sinema kwamba na kweti hapa Barishika basi yule kwa anajulikana kama vile Marie kwa upande wa Canada. Baada ya kujua kwamba na kweti hapa Barishika basi yako na nguvu na ambazo sio za kawaida, yeye aliamua hapa Barishika basi kwenda hadi Kalemamutiune. Unaona, aliamua kuelekea hapa Barishika basi hadi Kalemamutiune. Mwanzo ameshajua kwamba na kweti hawezi akakaanisha na watu vizuri. Hebu imagine mtazamaji, unaenda kukiss boyfriend yako
Nguvu zenye ziko ndani yako zinanyonya uhai wake. Ina maana Manzi aliona heri yeye basi atafute maisha maisha ingine. Siku hizi Manzi anajulikana kama vile Roga. Asante sana. Jina lake kamili ni Anna Paquin. Anna Paquin ndio jina lake kamili, lakini jina la sinema hapa Brashka basi ni Roga. Hata hivyo hapa upande wa Canada mtazamaji, kuna jamaa moja na ambaye hapa Brashka basi amekuwa akipigana kwa Street Fighter na hakuja patikana mtu mwenye nambibisha naweza akamtadika. Ololo yaye. Huyo sasa mwenye na ambaye unasikia amekuwa kipigana kwa hii mitaa hapo upande wa Canada ni jamaa na aliye star in kamili basi kwenye horror cinema. Jitu litakoro kuandalia makubwa kwenye horror cinema. Wolverine. Hiyo aitwa Wolverine. Asante sana. Logan mwenyewe ndiye huyu. Pia ni mutant. Mtazamaji huyu Logan vile vile bado ni mutant. Nuna? Yeye mwenyewe hapa Brashka basi akona nguvu za kimutant. Na amekuwa akipigana hapa bishi huku mtaani. Manzi wetu Rog akamchungulia na akamchungulia tena hapa Brashka basi ukipenda zaidi Logan, lakini ikawa divyo hivyo. Hapa kila mtazamaji ni kushughulika na maisha yake. Unaona? Elia zenyewe hizi ni ushughulike na maisha yako mwanzo. Hakuna nyanya ya mtu, hakuna mama ya mtu. Hapa ni ushughulike na maisha yako. Unaona? Ni ujipange mwenyewe. Sasa Manzi alikuja akakaa kwa klabu. He, muuzaji akashindwa we. Ni nini unachungulia mahali naweka pesa hivyo? Kwani unapanga kunifanyia kitu gani? Punde si punde akakuingilia hapa bishu kipenda zaidi jamaa wetu Logan. Logan yeye tu kwa ile zenyo hizi, yeye ni survivor. Yeye mwenyewe hapa Brashka basi ni survivor. Maisha yake imekuwa hapa Brashka basi sio maisha ya kawaida. Mwanzo unasikia akona manguvu na ambazo ni za ajabu kiwango kwamba na kuatipia yeye hapendi sana kukaanisha na watu. Unaona? Hapendi sana kukaanisha na watu, manake anajua ni anytime anaweza akawafanyia majambo za. Ololo yaye. Na bado mtazamaji, ile ripoti bado inaendelea hapa Brashka basi kuwekwa onia kulingana, yani venye na ambavyo wa Amerika wanadai atikwama na kweti watu wote na ambao wako na nguvu za kimutant wanafaa kuweza kujiandikisha. Unaona, kama uko na nguvu za kunyamba moshi yo, unaenda unaandikisha wewe you are a moshi gathuria. Unaona? Unaenda unajiandikisha kwa maana kwa ti you are a moshi gathuria. Kama uko na nguvu hapa Brashka basi zaina yote ile unaenda unajiandikisha. Sasa kidogo hivi kubwa Logan wakati walikuwa wanapigana. Huyu jamaa alikuja kuzusha. Lakini sasa mtazamaji, tazama hapa Brashka basi mikono zake Logan. Kuna mauswadi na ambazo zinachomoka hapa bishi kwa mikono zake jamaa wetu Logan. Akahandwa na mwenye kirabu. He, atreri. Wa mudheba. Ni mimi unahada na gotora. Gotora ikakatwa. Gotora ikakatwa. You are it wa Logan. Na huyu sasa mtazamaji na kuambia ni umeme. Hapa sasa dipo na ambapo manzi wetu alicheke akaona. Kumbe kuna yani pia area zenye hizi kuna mtu na ambaye yako na manguvu. Yani yako na manguvu. Na mimi vile vile basi ni mtu na ambaye yako na manguvu zake. Bas huyu tu sasa ndiye tu na ambaye tunaweza tukaezana. Huyu tu ndiye na ambaye happy wishi tunaweza, yani tunaweza tukaishi na yeye. Kwa hivyo manzi wetu akaamua kumfuata kijana wetu Logan. Alala yaye. Aliamua kumfuata jamaa wetu Logan. Na unaona Logan mtazamaji bado anavuta. Bado yuazidi kuvuta ile kiraiko. Abao na machizo. Ololo yaye. Tumiona kwa mikono zake mtazamaji kuna mauswadi na ambazo hapa bishi huwaga zinachomoka. Ina maana huyu jamaa basi kwa jina Logan. Vile vile basi ni mutant. Aya, akaweza kujiseti hapa Brashka basi kwa dinga lake na kisha timu hapa bishi akaamua kutambroka. Yeye hivi ndivyo na ambavyo huwaga anaishi. Hii gari yake mtazamaji ndio nyumba yake, huku diko kwake, sasa ako kwake. Unaona? Gari lake ndilo nyumba lake. Ina maana hapa Brashka basi yeye mwenyewe ako kwake. Aba anachiza. Lakini kidogo hivi akasikia kuna kamutu hapa Brashka basi kube kama wewe.
Haya! What the hell are you doing? What the hell are you doing? Unafanya nini area zenyewe hizi? Kwani ni makosa sasa nini kuwaba lift kia hinya? Haya, ate kuwaba lift kia hinya? Yani, ukuja kwangu alafu sasa uanze kusema ati umeoba lift. Kwanza umefanya makosa sana juu ya kuita kwangu lift. Huh? Unaona hii yote ni nyumba yangu alafu unasema ati umeoba lift. We, sitakagi mtu wako na mchezo ina hiyo. Maza kamuliza sasa unataka niende wapi? Nyewe jamaa wetu alicheki akaona. Nimekawacha na sijui kwenye na ambako kataenda. Vile vile hapa brashiku basi hata sijui shida zake ni gani kwa hivyo. Wacha tu ni mgoje, huenda basi yako na mashida na ambazo naweze nikamsaidia. Kwa hivyo, wacha tu basi niweze kumbeba. Haya, kwa hivyo jamaa wetu ikabidi hapa brashiku basi yaweze kuchomoka hapa bishi na yule manzi wetu Roga. Niona? Ikabidi basi yaweze kukubali kuchomoka na manzi wetu Roga. Na koma unenge vibaya tena zaidi. Huyu manzi amekabia hapa brashiku basi siku kadha wa kadha bila basi kuweza kupata msosi kwa hivyo. Koma unenge mbaya makusha. Alala yai. Akoma unenge vibaya tena zaidi. Were you in the army? Doesn't that mean you were... No, manzi aliweza kuona hapa brashiku basi chain akamuuliza, "Hey, kwani umeshawahi kuwa mwanajeshi ama namna gani manake hii chain namba basi umeweza kuvalia? Huaga sana sana inavaliwa na wanajeshi." We, unachungulia nini? Kai, mimi nilikuwa nafikiria ati hii ni gari yako, kumbe ni kwako. Ede kwa kwaliu. Kai, tushawa isikia watu, mtu akaenda akajega nyumba ya matope, mwingine akaenda akajega nyumba ya makaratasi, mwingine akaenda akajega nyumba ya biskuit. Lakini sasa wewe, nyumba ya dinga rako ndilo nyumba rako. Kila mtu na maisha yake. Mimi sasa niko kwangu. Yani. Kai, hata mimi basi nitaenda nijenge kanyumba ya nini ya hata kama ni ya nini Big G. Kabue hiyo ni shida yako. Lakini mtazamaji, wakati namba po hapa brashiku basi wanakuingilia. Yani wakati namba po hapa brashiku basi wanatamaruka. Manze huku anazidi kuuliza maswali moja baada ya nyingine. Huku jamaa wetu anaulizwa kama huaga anahisi uchungu wakati namba po zile maswali zimechomoka. Akadai ndio huaga anahisi uchungu, lakini hii ni kitu na ambacho basi ameweza kuzoea. Lakini punde si punde shasha. Wakitamboroka disu ini kama hiyo. Hukubishi wakizidi kutambaa na kujuana na hapa brashiku basi jamaa wetu wakizidi kuwa na nyewe huyu manzi siyo mtu mbaya. Punde si punde. Wakavamiwa. Makusha. Wakavamiwa. Jamaa wetu hakuwaga amefunga mshipi. Sasa yeye alirushwa nje kilomita moja. Ololo yeye. Alirushwa nje kilomita moja mwanzo hakuwaga amefunga mshipi. Dinga nalo likashika moto. Dinga mtazamaji likashika moto. Ololo yeye. Okay, jana wetu Logana. Ujichunge na ujichunge tena zaidi mwanzo. Kumekujua. Ujichunge na ujichunge tena zaidi wewe kijana wetu Logana, manake kumekujua. Nako kamanze ketu maskini wa Mungu kamekwama. Na unaona mtazamaji dinga, dinga nalo hapa brashiku basi limeshika nari, limeshika moto. Sasa manze listaajabu ya Musa, mwanzo kwenye nambako Logana alikuwaga amegongwa, kukapona. Haya, we, kwani wewe ni kazi ni ya moka wako elu? Ati nini? Wewe ni kazi ni ya moka wako elu, kwanini unapona? Ati kwanini unapona uko dagagwe? Lakini mtazamaji na kuambia kufumba na kufumbua macho. Kulikujua shasha. Kufumba na kufumbua macho hapa brashiku basi mtazamaji na kuambia kulikujua. Makusha. Na wenye wameweza kuwafamia vile vile hapa brashiku basi ni mamutanta. Mwanzo utaona wako na nguvu kama zake jamaa wetu. Kwanza kulikuingilia jitu kwa jina la Sabretooth. Makusha. Are kuingilia hapa brashiku basi wazimu kwa jina Sabretooth. Aya makusha. Kuna kijitu kilikuingilia disaini kama hiyo. Kama nzeketu nako, jaribu kutoa mishipi. Na uchunge sana manake hapa brashiku basi hili dinga linaweza likalipuka anytime. Linaweza likalipuka anytime. Lakini, right on time.
kuka chomoka sasa mtazamaji kikosi kingine bado cha kimami utanta shasha walolo yai kuka chomoka hapa bado basi kikosi kingine cha mami utanta wengine na ambao sasa wako na manguvu zingine mtazamaji unasemaga unakosea mwanzo kuna moja mpaka mwenye namba basi anakojewa moto na macho we ai a o oh, makusha walolo yai kuna moja anakojewa moto na macho we Manze hajawahi ona hivyo. Fasta wakaweza kumchomoa hapa brashika basi yule manzi wetu. Wakaweza kumchomoa roga. Pamoja hapa brashika basi na Logana. Runa, wakamchomoa manzi wetu roga. Wakiwa hapa bishi na kijana wetu Logana. Kuri kuingilia manzi mtazamaji na ambaye hapa brashika basi anajulikana kama vile Storm. Ama Aurora Monroe. Asante sana. Aurora Monroe. Ari kuingilia shisha. Na kisha hatimaye. Wakamchukua ama wakawabeba kina jamaa wetu Logan wakiwa na roga ebu sasa mtazamaji tukuja kupata hapa barashi kabasi lile jitu lenye na ambaro lilikuwa limemvamia kijana wetu Logan hera jitu nimekufahamisha linajulikana kama vile Saba la Tudha ai abawa na machizo na Saba la Tudha alikuwaga ametumwa na Magneto nuna Alikuwaga ametumwa na huyu Magneto. Magneto ni Eric Rensha. Asante sana Eric Rensha. Swali ni moja. Ni nini alikuwaga anataka na jamaa wetu? Ni nini hiyo alikuwaga anataka na kijana wetu? Na utaona hapa bishi wako na namba na ambazo zinafanana. Namba ziko kwa chain. Yenye namba bishi ilikuwaga yake jamaa wetu Logan. Zinaenda kufanana na zenye na ambazo ziko kwa mkono wake huyu wazimu kwa jina la Magneto. Ai ah makusha. Magneto mtazamaji nakwambia ni hatari zaidi na kuna kitu na ambacho basi anataka na ndio kisa na manabisha na wawinda akina jamaa wetu mbaya makusha. Hebu tukuje sasa mtazamaji tukuingilie hapa barashika basi kwa kikosi furani na ambacho hapa barashika basi ni kikosi cha Mutant kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile X-Men. Hawa ni mutant na ambao waliamua hapa bishi kukaa pamoja. Unaona? Na kusaidiana, kukaa pamoja na kusaidiana. Sasa wacha jamaa wetu adungwe kidogo. Kudungwa. Faster. Akamuka. Unaninyoga. Acha kunijoga. Hapa mtazamaji basi kuna manze kwa jina Jean Grey. Yani Jean Grey. Ako area zonye wezi. Akanyongo na jamaa wetu na kisha tumehapa brush kwa jamaa wetu wakaamua kuhepa. Shue. Huku munakuja kunidunga, munanidunga. Ni nani amewapatia ruhusa basi ya kunidunga venye na ambavyo munataka? Ni nani amewapatia ruhusa ya kunidunga venye na ambavyo munataka? Lakini kuna kamutu kana muongeresha kwa masikio. Ai, jamaa wetu akashidwa. Mimi najiongeresha, kwani mimi ni mwanamke? Hapana, haiwezekani. Anasikia kuna kamutu kana muongeresha kwa masikio. Kuna kamutu kana muongeresha kwa masikio tazama. Where are you going? Huku kana muuliza, vavarai wavi yeko. Evikanye, unaenda wapi? Hii, jamaa wetu anashidwa. Kwani mimi ni mwanamke? Akaabua igia hapa, akauliza haike. Kwani mimi ni mwanamke? Akaabua wewe wacha maswali mingi. Kijana wetu Logan hajui chenye na ambacho kinaendelea area zenyewe hizi. Wololo yai. Hajui hapa ni wapi na hata hajui ni nani na mbabasi aliweza kumuleta area zenyewe hizi. Hichi sasa ni kitu na ambacho manzi. Kinamsumbua vibaya tena zaidi jamaa wetu Logana. Kuna kujua Hamsa Kibera Kenyatta wewe faster akakuchukulia mapozishona. Elewa jamaa wetu hajui hapa ni wapi na hajui ni kwa nini anasikia kamtu kanamuongeresha. Hajui ni kwa nini anasikia kamtu kanamuongeresha na ajabu ni kuwa haoni hako kamtu. Kidogo hivi akaona hapa kuna watu hii na mbabasi wameweza kuchomoka. Unaona? Ala? Kuna watoi na ambao hapa bishu wameweza kuchomoka. Faster, jamaa wetu, nayo, wewe, asanta, akajifungia pahali kama hapa. Wakati aliweza kujifungia, kugeuka, akampata Professor Charles Xavier. So, I'd like your definitions of weak and strong anthropic principles on my desk on Wednesday, alright? That'll be all. Na kasikia hii sauti diyo na ambao imekuwa ikimuongeresha.
Sasa wacha wale watoto mtazamaji waende kuchomoka, mmoja asahau na bagi yake. Sasa kusahau na bagi yake, mlango ukawa umefungwa. Mlango kufungwa, manze alipenya, aliingia ndani ya mlango. Gai, atiriri, we goja. Atiriri. Huku kali kwa rogi. Kwani nimekuja kwa wachawi? Akaabua hapa sio kwa wachawi. Hii ni shule ya watu na ambao hapa bareshika basi wako na vipaji na ambazo sio za kawaida. Ina maana hapa ni pahali na ambapo mamutant huwaga wanapolea. Ala, na kwa hivyo hapa bureshika basi jamaa wetu walikuja kuintroduciwa kwa mtu kama vile hapa bureshika basi Ororo Monru kwa area zenyewe hizi. I believe you've already met Dr. Jean Grey. You're in my school for the gifted, for mutants. You'll be safe here from Magneto. What's a Magneto? A very powerful mutant. Na ndipo niweza kufahamishwa hapa bureshika basi kuna manze basi kwa jina la Aurora Monroe, kuna gavea basi kwa jina Scott. Hawa wote sisi huaga basi tunafanya hapa bishi pamoja na wao. Lakini sasa jamaa wetu wakauliza, kwa nini mimi niko hapa? Akaambiwa ukiwa hapo cho uko safe. Mwanzo hautaweza kutafutwa na Magneto. Magneto. Sasa wacha kidogo hivi waanze kuhandana hapa bureshika basi na huyu Scott. Bale. Toka kwa ajili ama ni kuvunja vunje. Uvunje nani? Vafari unaona mimi nakojoa moto na macho alafu unaanza kusema story ya kunivunja. Ha? Niki utaraya iguira vafuana. Kwa nini hauji hurumii vafari? Lakini jamaa wetu walifahamishwa sikiza. Kuna mutant moja namba hapa bishi inajulikana kama vile Magneto. Na Magneto yeye anafikiria anaweza akakontrol wale mutants wengine. Na sisi pia ni mamutants, lakini tumiamua kukaa maisha yetu bila kusubuana na mtu, bila kuumiza mtu. Sisi tumiamua kukaa maisha yetu. Kwa hivyo ukiwa area zenyo hizi ujua uko safe. Na vile vile hapa bureshika basi huyo manze kwa jenera Rogue vile vile basi atakuwa safe area zenyewe hizi shisha. Hapa mtazamaji nimekufahamisha ni pahali na ambapo kuna watu binadamu na ambao hapa bureshika basi wako na manguvu special. Nuna wao wenyewe basi they are mutants. Wao wenyewe they are mutants. Na hapa dipo na ambapo basi huwaga wanafanyia masomo yao. Hapa dipo na ambapo hapa bureshika basi wanakujaga kupumzika. Hapa dipo na ambapo wao huwaga wanaishi. Ala, alala yai. Professor Charles Xavier. Others, her own age. Professor Charles Xavier, kwanza cheki kama huyu kijana ako na nguvu ya moto, anatengeneza moto na kisha mwingine anatengeneza barafu. Cheki. Ewe. Aish. Tu sasa ditu watu mchezo mtazamaji na ambatu hapa bishi watoto huwaga wanacheza natu kwa hii shuri. Hapana machizo. Nuna? Huto ditu tuwe tumicheza na ambatu hapa bureshika basi watu waga wanacheza ili ya zinyo hizi. Na manzi akaweza kupata na hapa bureshika basi na jamaa frani kwa jenera Bobby. Nuna? Manzi wetu Roga akaweza kupata na hapa bishi na molio frani kwa jenera Bobby. Bobby vire vire mtazamaji, he is a mutant. Kila mtu mwenye na ambayo unaona hapa, hata kama ni kefeni, ukae ukijua kakwama na kweti, akona nguvu speciali. Nuna? Akona nguvu speciali. Hata hivyo jamaa wetu akaanza kuzungushwa area zenyewe hizi, akionyeshwa hapa bishi mambo nambo huaga inaendelea area zenyewe hizi. Akafahamishwa bali na kwa sisi ni watu nambo we are gifted, bado huaga tunafanya operation. Ina maana bishi huaga tunakabiliana na maadui na ambao tunaona kama ni threat kwa binadamu. Ala! Believing that humanity would never accept us, he grew. Lakini sasa mkakosa ni kuwa hawa binadamu wameanza kusema kwamba na kweti sisi mamutant ati tunafaa basi kuweza kujiandikisha na tuweze kuonyeshana nguvu zetu hadharani. Kitu na ambacho mimi naona nikiwa kama kiongozi basi wa mamutant area zenyewe hizi, hichi ni kitu na ambacho basi naona kitakuja kuhatarisha hapa bureshika basi maisha ya mamutant wetu. Kwa hivyo kitu kizuri basi ni kukaa tu tukiwa tumejificha, tukiwa tumetulia bila ugomvi na mtu, na tuweze kukaa maisha yetu. Kwa hivyo jamaa wetu wakafahamishwa juu wao umeweza kuvamiwa na Magneto. Na Magneto pia ni mutant, na ni mutant moja hatari zaidi. Itakuwa safe kama utapolea na sisi. In case akuja kukuvamia tena hapa bishi, tutakusaidia.
Hata hivyo, nae ukipenda zaidi Senator Robert Kerry, Senator Robert Kerry kubi anaenda hapa brush kwa basi kwa mkutano, na yeye ni moja kati ya watu na ambao basi wanasukuma mswada pale kwa bunge, mtazamaji, atikwama na kwa tima mutant wote basi waweze kuwa registered than... Lakini kubi mtazamaji alitekwa nyara huyu doctor, yani ukipenda zaidi Senator Robert Kerry. See your weapons in our schools. Senator Robert Kerry alitekwa nyara na mamutant wake Magneto. Sasa yeye anafikiria huyu ni advisor wake, lakini already tayari kubi advisor ameshauawa, na huyu ni mutant namba hapa brush kwa basi mtazamaji anamfanyiaga Magneto kazi. Oh, makusha. Huyu ni mutant wake Magneto. Huyu ni mutant wake Magneto na Senator Charles, yani maana hapa brush kwa basi Senator Robert Kerry hana habari. Lolo yai. It's a war. It's the reason people like me exist. Senator Robert Kerry hana habari kwamba na kwa timu mwenye namba basi wako na yeye ni mutant. Kidogo hivi akageuka. Yatiriri, karimu kawako eru. Kwani nimekuja area zenye wezi na moka wako eru. Woi, shosho! Ate shoguo. Unaita shoguo kitu gani? Unaita shoguo kitu gani? Wewe, diya nambaye, unataka sasa ati hapa bishi mkwe muna control ma mutants. Utakipata cha mta makuni. Maskini wa Mungu, Senator Robert Kerry akatekwa nyara. Senator Robert Kerry akatekwa nyara, mtazamaji. Hawa ni majangiri wake Magneto. Why? Hawa ni majangiri wake Magneto, na ajabu territory zake Magneto, mtazamaji, ziko kwa Island. Sikiza, ziko kwa Island. Nambo hapa mtazamaji basi inajulikana kama vile Genosha Island. Why? Island nambo basi inajulikana kama vile Genosha. Ai, abana chiza. Haya, naye jamaa wetu Logan, lazima sasa hapa bishi watu kama vile kina Chancellor. Ina maana basi Professor Charles Xavier waweze kujua nguvu na ambazo jamaa wetu wako nazo. Kwa hivyo alikuja kuskaniwa, na ajabu ni kuwa kaonekana hapa British kwa sidani yake kuna nini? Kuna chuma. Huh? We, goja. Tushawa hiyo na mtu wako na mifupa ya nungunungu kwa mwili. Tukawa hiyo na mtu wako na mabawa dani ya roho. Tukawa hiyo na mtu na ambaye yako na vidudu kwa maini. Lakini hatujawa hiyo na binadamu na ambaye yako na chuma dani yake. Jamaletu wakawafahamisha basi hiyo di. Sasa, hizo hapa mreshka basi ni kati ya manguvu na ambazo mimi na posesa. Lakini alidai hapana. Like huyu jamaa bali na kuwa hapa bishi ati he's a mutant, kuna kitu kingine na ambacho basi ameongezewa. Wakati huo huo, ebu tu kuingilia sasa mtazamaji upande wa Genosha, yani Genosha Island, pahali na ambapo hapa barish kwa basi kuna territory sasa zake huyu kuna territory zake hapa barish kwa basi ukipenda zaidi Magneto. Oh, makusha. Woi, Senator Robert Kerry akaletwa area zenyewe hizi. Akaulizwa Senator, wewe diye nabe umekuwa ukitaka kupitisha mswada ati sasa mamutant wote waweze kujiregister ili mtutumie venye ambavyo mnataka. Sasa wewe Senator Robert Kerry, kitu na ambacho nitakufanyia, nitahakikisha pia umegeuka na ukawa mutant. Nitakugeuza na nikufanya kimutant. Ai. Akadai mutant ni kitu, ni nguvu na ambazo mtu waka anazaliwa nazo. Lakini alifahamishwa, sikiza, mimi ni Magneto, nimekuwa mutant miaka yani maisha yangu yote. Kwa hivyo najua mambo mingi tena zaidi inaweza ikafanyika. Sasa mimi nataka hapa British kama si ikue onyo kwako na watu wenye tabia kama zako.
Watu na ambao wanakuaga na kiherehere ati kwa sababu mtu wako na nguvu fulani, mnasema ati oh eh lazima serikali ikuwe in control, eh lazima sijui ati oh ikaenda ika Hii sasa nataka ikuwe funzo kwako na watu wenye na ambao wako na tabia kama zako. Maskini wa Mungu mtazamaji, Senator Robert Kelly ikasemekana ageuzwe na afanywe kimutanta ama kusha. Ololo yayi, ikasemekana ageuzwe na kisha tima hapa barashi kama siyaweza kufanywa kimutanta. Oye yayi, Senator Robert Kelly tazama venye namba vya alifanyiwa na huyu Magneto. Tazama uone venye namba vya basi aliweza kufanyiwa hapa barashi kama si na huyu Magneto. Why? Aish, Magneto ni mnyama. Ololo yayi, Magneto mtazamaji na kuambia ni mnyama, akaweza kuingia hapa barashi kama si kwa mtambo kama huo, kisha nguvu zake zikaanza kutumika kumgeuza Senator Robert Kelly. Ololo yayi, nguvu zake Magneto ndizo na ambazo zinageuka kumgeuza, yani zinatumika kumgeuza hapa barashi kama si huyu Senator Robert Kelly. Sasa Senator Robert Kelly akageuzwa. Senator Robert Kelly akageuzwa. Unaona? Senator Robert Kelly mtazamaji akageuzwa. Lakini mamutants wengi na ambao hapa bishu wako area zenye hizi, wengi wao waliweza kuzaliwa hapa barishi kabisa na nguvu zao. Sasa Senator Robert Kelly yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, binadamu wa kwanza kabisa kuweza kuwekwa hapa barishi kabisa zile mutant powers. I also have some telepathic ability. Well, like you, professor. Nowhere near that powerful. But he's teaching me to develop it. I'm sure he is. Haya, ebu tutumoke sasa mtazamaji ili ya zinyo hizo tukuja kumpata hapa barashi kubasi Dr. Jean Grey wakiwa na jamaa wetu Logan. I doubt it. Olelo yai, Dr. Jean Grey wakiwa na kijana wetu Logan. Vile vile mtazamaji, basi huyu manzu wetu Dr. Jean Grey bado ni mutant. She is also a mutant. Lakini mtazamaji, kuna kitu na ambacho hapa barashi kwa basi manzu aliweza kuona. Aye, Scott, kabla aweze kumwelezea jamaa wetu chenye na ambacho ameona, Scott akakuingilia. Unaona? Scott akakuingilia. Kabla mtazamaji manzo wetu Dr. Jean Grey aweze kumwelezea Logan chenye na ambacho basi ameweza kuona, Scott akakuingilia. Lakini mtazamaji, manzo wetu ameona kuna ukarabati fulani na ambao Logan aliweza kufanyiwa. Kuna ukarabati fulani na ambao bishi jamaa wetu Logan aliweza kufanyiagwa. Sasa wako na kinyulio, ina maana basi wako na uirano na huyu kadhaa basi kwa jina Scott. Mwanzo Scott anadai yeye mwenyewe ni mtu na ambaye anakojoa moto na macho. Kwa hivyo hayo ni venye na ambavyo basi watakuja kubishana na kijana wetu. Ina maana anataka jamaa wetu basi aweze kutii. Ololo yaye, anataka jamaa wetu basi aweze kutii, lakini ni nani sasa anatii? Ai, Logan na bana machizo. Zikiwa ni nyakati za usiku, jamaa wetu Logan akapatwa na doto mbaya. Sasa kube nako kale kama ziketu basi kwa jina Roga kalikuwaga kama kuja kumcheki jamaa wetu mwanzo amepatwa na doto mbaya. Sasa wakati na ambapo kama zika na kuja kumuguza, Logan akaamuka kisha akamudunga kimakosa. Cheki Logan akaamuka kutoka kwa ile doto. Cheki mtazamaji, jamaa wetu akaamka kutoka kwa ile ndoto. Na kwa ile ndoto anakumbuka hapa barashi kabisa akifanyiwa kitu fulani. Unaona? Anakumbuka akifanyiwa kitu fulani. Anakumbuka hapa barashi kabisa akifanyiwa ukarabati fulani. Ololo yaye. Aisha, anakumbuka akifanyiwa ukarabati fulani. Sasa akaamka akamudunga maskini wa Mungu manzo wetu Roga. Makusha. Oh yeah. Akamudunga na zile mauswadi zake. Maskini wa Mungu manzi wetu Roga. Lakini sasa mtazamaji, nacho kipaji chake huyu manzi ama nguvu zake huyu manzi wetu ni kunyonya nguvu za mwenzake.
For example, jamaa wetu tuliona akikatwa huaga anapona. Kwa hivyo manze akamuguza, kumuguza jamaa wetu, nguvu zake jamaa wetu zikaanza kumponya manze. Cheki mtazamaji, cheki. Manze kwenye nambako amedungwa, vidoda zikaanza kupona stara kama hiyo. Sasa wacha watoto wakuje waone chenye nambacho kinafanyika. Hema, murare hili ya rogi goko. Hapa kulireto wa wachawi. Watoto wanashindwa. Kwani ni akina nani na mbabazi waliweza kuleta hili ya zenyewe hizi? Ololo yai. Kwani ni akina nani na mbabazi waliweza kuleta hili ya zenyewe hizi? Ai, watoto wata wanamuogopa hapa barazika basi manzi wetu rog baya makusha. Manzi unaona rog, rog, rog mwenyewe mtazamaji ananyakua nguvu za mtu. Unaona? Anaweza akachukua nguvu zako na azitumie venye na ambavyo bishi anataka. Aba anachiza. Olelo ya ye. Yuaitwa Roga. Sasa na jamaa wetu Roga nalikuja akaitwa hapa barishika basi na Professor Charles Xavier. Nuno? Aliweza kuitwa na Professor Charles Xavier. Professor kamfahamisha sasa Vavarai. Ai. Hata kama ni kuota, jaribu uote kitu ingine. Si mambo ya kuota ukikibizwa na shetani. At least ngangana uote ukitajirika. Ungangana uote ukitajirika. Uache kuota ukikibizwa na shetani mwanzo sasa. Utaharibu maneno ili ya zenyewe hizi. Yapo tutumuke sasa mtazamaji ili ya zenyewe hizi. Tukuingiria hapa barashika basi upande wa Ganesho Island. Pahali na ambapo amefungwa hapa barashika basi ukipenda zaidi huyu Senator Robert Kelly. Senator Robert Kelly baada ya kufanywa mutant akaona ni kama anatoshea. Haya kichwa chake mtazamaji cheki pahali kinatoshea monyo. Haya haya makusha. Senator Robert Kelly akahepa kwa territory zake huyu Magneto. Sasa wacha Magneto akuingilie apate hapa barishika basi senator amehepa. Wacha afike area zenye hizi apate senator amehepa. Mtazamaji senator alitoshea kwa huto. Cheki. Alitoshea kwa hako kamwanya. Na die huyu. Atereni senator. Senator, this is pointless. Ni nini unajaribu kufanya senator? Hakuna pahali na ambapo unaenda. Hata ukijaribu kuhepa ni ngumu sana wewe kuhepa. Itakuwa ni ngumu sana hapa bishi kwako kuweza kuhepa. Sasa huyu naye hapa barishika basi akafahamishwa amvurute senator. Kwenda kumvuruta senator. Senator na yeye anamiloka miloka. Unaona anamiloka miloka. Sasa senator akaanguka. Jamaa akabakia akiwa ameshika nini? Sabretooth. Alibakia akiwa ameshika suti yake senator. Ni kamonyoka. Nida akanyita kamonyoka. Wacha sasa mdozi ya muulize, ako wapi senator? Uyu. Atrele guli ya Sabretooth. Mimi nakwambia uchukue mtu alafu wewe unakuja hapa kuniletea koti. Akafungiwa. Haleluya ye. Aisha. Mdozi ya majamu kujama. Hata hivyo, senator basi aliweza kuogelea. Lakini mtazamaji wakati na ambapo senator alikuja kuchomoka, alichomoka akiwa anafanana hapa barishika basi kama kinyamuu. Haleluya ye. Alichomoka akiwa hapa bishi anafanana hapa barashika basi kama kinyamuu. Wa shanana. Ere wameweza hapa barashika basi kugeuzwa na akafanywa mutanta. Nuna? Amegeuzwa na kufanywa kimutanta. Huyu Senator Robert Kelly. Cheki venye na ambavyo anafanana. Watu wakashangaa wakashidwa. Huyu ni binadamu wa aina gani? Hatujawahi kuona binadamu na mbabasi anaporia storo kama hii. Mpaka mwena waifu akashidwa ifuana yo. Fumuchika fwenyewe fumetokeko fuwapi fuana. Fumutu funakafu kama fukorila fuana yo. Aisha. Ololo ya ye. Na mtazamaji unaona hapa barashika basi inatangaza kwa runinga. Kwamba na kweti viongozi wa serikali tofauti tofauti. Wataweza kuweza kupata na sehemu frani. Manake kuna mswada na ambao hapa bishi wanahitaji basi kuweza kuongelea. Unaona? Kuna mswada na ambao hapa bishi wanahitaji basi kuweza kuongelea. Haya. Tuchomoke sasa mtazamaji upande wake hapa bishi Senator Robert Kelly. Tukuingilia upande wake manzi wetu Roga. Sasa Roga alikuja akadanganywa na Bobby. Akaambiwa sikiza. Profesa amekasirika sana baada ya kujua chenye na ambacho kiliweza kufanyika jana usiku. Na nimesikia wamepanga kukufanyia kitu mbaya. Kwa hivyo fanya hivi, wewe hepa.
Mwanzo hata ukikaa hapa, hawa watu watakufanyia vibaya. Wameona uko na nguvu za kuweza kunyonya nguvu zao. So, wameanza kukuogopa, umekuwa threat kwao. Fanya hivi manzi, wewe hepa. Mimi nakwambia hivyo juu mimi ni kiboy boy na nimekuona nikakunoki. Na kwa hivyo, siwezi nikataka hapa bishi kusikia tumeweza kufanyiwa kitu baya. Lakini mtazamaji ni kufahamishe tu kinaga ubaga. Huyu jamaa, huyu sio Bobby, apana. Huyu ni gaidi wake, huyu ni jangiri wake. Jangiri wake hapa bora shika basi ukipenda zaidi. Magneto. Like him. Nuna? Ni jangiri wake Magneto. Oh. Well, I am psychic, you know. Where is she? Who? Rogue. Ni wakati jamaa wetu anajua kwamba na kweti manzi yamehepa. Ni wakati na ambapo hapa bishi manzi inajulikana kwamba na kweti manzi yamehepa. Sasa wanahitaji kujua pahali na ambapo alipo. Unaona? Wanahitaji kujua kwenye na ambako manzi yameweza kuelekea. Kwa hivyo Professor Charles Xavier akadai ataweza kutumia hapa brush basi mtambo na ambao huaga unatumika crocate mutants. Mtambo na ambapo basi unajulikana kama vile Cerebro. Santa. Maridadi. Hello. Kwa hivyo akakuingilia hapa brush basi areas nyewezi. Hapa ndipo na ambapo basi yule mtambo mtazamaji ulipo. Hapa sasa ataweza crocate vizuri pahali na ambapo yule manzi wetu basi kwa General Roga alipo. Because he helped me build it. Now if you'll excuse me. Kisha afanye mambo zake shisha. Na tumesikia kimwambia jamaa wetu kwa maana kweti huu mtambo waliweza kutengeneza hapa brush basi na yule wazimu mwingine basi kwa jina Magneto. Tutakuja kujua ni kwa nini basi ikaenda yani wakaamua kuishi kila mtu maisha yake. Kama wakati mmoja walikuwaga mabishti tena ikawaje tena tu wakaamua kuishi kila mtu maisha yake. Atumie sasa ile Cerebro. Ololo yayi. Aweze kutumia ile Cerebro. Ala! Hii Cerebro mtazamaji hapa unashika basi ni mtambo na ambao ni wa ajabu. Mwanzo unaloketa mutant pahali na ambapo alipo. Cheki. Sasa kama nzeketu pahali na ambapo kalipo, cheki venye ambavyo kalionekana. Kama nzeketu Roga. Diko hako kakaonekana hapa bishina Professor Charles Xavier. Amari dadi. Ala! Kaliweza kuonekana hapo brush basi na Professor Charles Xavier. Aya, check yao manina. She's at the train station. Where is it? A few miles west of here. Yeah, ako kwa gari la moshi. It's just the opportunity Magneto needs. Listen, I'm the reason she took off. Lakini jamaa wetu akafahamisha tafadhali usichomoke upande wa nje. Mwanzo, Magneto anakufuata. Na kisikio umesha chomoka upande wa nje, huenda basi ataweza kutumia hapa brush basi, yani ataweza kuteka advantage, akuja kuvamia na akuweke kando. Kwa hivyo tafadhali wewe usichomoke. Wacha akina Scott wakiwa na Aurora Monroe waenda wakamtafute nani? Rogue. Lakini wanaambia nani? Jamaa wetu ameshaiba dudhi yake Scott. Na akaamua kwenda kumtafuta manzi wetu Roga. Hii nayo pikipiki mtazamaji inaendaga hapa bado shika basi speed nyingine unasemaga unakosea. Wa la la ya ye. Ai, holo, holo, ya ye. Ai! Baba. Ah, bana chiza. Pikipiki mtazamaji inachomoka na speed ya 2 million kilometers per nukucha. Ha, bana chiza. Aya, kama nzeketu nako diko haka hapa brishka basi kama jiseti dani yeni kwa gari na moshi. Kameamua kwenda hadi upando wa kalema motiune. Lakini jamaa wetu wale kuingiria kamuuliza, hey, Rogue. Itakuwaje tumepitia mambo mengi na wewe disaini kama hiyo, alafu sasa unataka kuchomoka hata bila kuniambia kwa heri. You running again? Kwa nini unahepa? I heard the professor was mad at me. Manze akadai nilisikia kwamba na kwati professor alikuwa amekasirika juu ya chenye ambacho nilifanya. Akaulizwa aliambiwa na nani? Akadai moja kati ya wale vijana. Sasa huyu ndiye Bobby, lakini mtazamaji cheki kuna Bobby mwingine. Unaona? Kuna Bobby wawili. Kwa nini? Bobby mmoja ni gaidi wake Magneto. Bobby mmoja mtazamaji ni gaidi wake Magneto. Huyu ni jangiri wake Magneto na
kamua kukuingiria hapa brashku basi mpaka pahali na ambapo ile cerebro ilipo. Cheki manino. Akakuingiria hapa brashku basi hadi pahali na ambapo ule mtamba basi kwa jina cerebro ulipo. Kisha akaamua kuactivate virus. Makusha. Akaamua kuweza kuactivate hapa brashku basi ukipenda zaidi virus atazama. Alala yayi. Kwa ule mtamba mtazamaji basi wa wa cerebro. Kwa ule mtamba wa cerebro. Aisha. Makusha. Akaweka virus moja hatari zaidi. Ikiwa na maana sasa Professor Charles Xavier akiamua kutumia ule mtambo, manze kutakuwa kubaya. The first boy I ever kissed ended up in a coma for 3 weeks. Sasa kamanze ketu nako kanadai, enyewe ni ngumu sana mimi kuishi na binadamu. Mwanzo hata boyfriend yangu wa kwanza, imagine nilienda tu kumkiss venye tu atidema na kisigi chali yake. Jamaa hadi saa hizi hajawahi amka. Nijue ni halito, ni halito ho, ni halito. Mimi ni dem na itaji at least kimtu. Najua, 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 najua. Lakini bado wewe ni mtoto. Kai, ati mtoto. Mtu wako karibu kufikisha 18 years unamuita mtoto shwari. Msichana mkubwa kama mimi yako karibu kufikisha 18 years. Halafu unaniita mtoto. Mtu anakiss mwanaume mpaka anakufa. Alafu unamuita mtoto. Kwani mimi ni mwanamke? Si ndio? Lakini jamaa wetu Roga nalimwambia, tafadhali usiwahi hepa tena. Sawa? Usikubali kuhepa tena. Mimi nitakuwekea ulinzi na nitaweza kukuprotect venye na ambavyo inahitajikana. Asante sana. Kwa hivyo wakasikizana. Unaona wakaweza kusikizana hapa barishika basi na kamanze ketu Roga kwamba na kweti hakata hepa tena. Unaona wakaweza kusikizana kwamba na kweti basi hakataweza kuhepa tena. Kwa hivyo wakaamua hapa bishi kuweza kushuka ili warudi sasa pale kwa nini? Pale kwa lile shule. Alolo ya hapa napa kuna kefe ya neki ni muona Scott. Ah ni aje mori yomadhe ya kosigo. Wewe ki hii ni ki. Haya ae. Kipi kinabia Scott ati mama yake ya kosigo. Aba na chiza. Ah right on time. Manze wetu Aurora Monroe akavamiwa. Aurora Monroe vamiwa. Woye yai. Aurora Monroe akavamiwa hapa brashika basi na moja kati ya majangiri wake Magneto. Gaidi na ambaye mtazamaji nimesha kufahamisha anajulikana kama Brasabal Tudha, na kuna mwingine kwa jina Todd. Todd ndiye huyo shusha. Todd kaiba miwani zake hapa brashika basi Scott, na dizo na ambazo huwaga zinazuidia moto basi kuweza kufanya majambuza. Miwani zake Scott. Kisha manze wetu na yeye, manze wetu Aurora Monroe akampiga Sabaratudha. Akampiga Sabaratudha na umeme. Wawai Aish. Akampepeta hapa brashika basi na lightning. Abana chiza. Wewe unatandikwa kwani wewe ni mtoto? Ai, kwani mimi ni mwanamke? Wacha maswali mingi. Simama nani? Wacha maswali mingi IC. Jamaa anashidwa. Natandikwa kwani mimi ni mwanamke? Eh? Ah, neo rufuana. Bana chiza. Kidogo hivi. Kwa lile gari la moshi mtazamaji, akakuingilia sasa Magneto. Magneto. Utashindwa sana mtazamaji, Magneto na magaidi wake ni nini na ambacho wanataka na jamaa wetu? Unaona? Utashindwa tena zaidi ni nini na ambacho wanataka na kijana wetu Logan. Mwanzo Magneto alikuingilia design kama hiyo. Ni mutant moja hatari kubwa tena zaidi. Jamaa wetu jaribu kutumia hapa brashika basi zile chuma zake. Lakini wapi? Magneto. Magneto anaweza akakontrol chuma ya aina yoyote ile. Sasa maskini wa Mungu jamaa wetu akasurubiwa stara kama hiyo. Huko anamuuliza Magneto, "What the hell do you want with me?" Ni nini unataka na mimi? Lakini Magneto alimwambia, mimi hata sina shida, yani sina hoja na wewe. Mimi niko na hoja na huyu manze basi kwa jina Rogue. Huyu ndiye mimi niko na hoja na yeye. Hata nikikuvamia, si kwa tena kuvamia ati ndio ati tujuane.
Mimi nilikuwa nakuvamia manake na mtaka hapa bila shaka basi huyu roga. Oye, maskini wa Mungu mazoea tu roga kwa na kuchomoka. Akadungwa dawa, akagonio. Magneto. Magneto na majangiri wake. Ololo yayi. Akona majangiri hapa bila shaka basi Sabretooth wakiwa na Toda. Aba na chizo. Sabretooth wakiwa na Toda. Kuchomoka upande nje wakapata polisi wote wamekuja. Okay. Hii ni serikali yote kutoka Kamogoji, kuna ingine imetoka Central. Tuko hapa tunasema kila mtu aweke mikono juu. Magari zikainuliwa. Ai, abande hebu kujeni muone wachawi. Kujeni muone wachawi. Hizi ni magari zinainuliwa tu, zinainuliwa ni kama mikate ya mbofu. Ai, abande. Bebe. Aish. Alala yaye. Ai, abande mimi nasikia kama naweza nikagonjoa. Wewe unasema kugonjoa ama kugunia? Eh, hapa kumeharibika. Faster. Mabuduki zao zikachukuliwa. Mabuduki zao zikachukuliwa. Elewa mtazamaji, huyu jamaa kwa jina Magneto, yeye akona nguvu za kucontrol chuma yoyote ile. Wakaelekeza waziri mabuduki. Lakini punde si punde akakuingilia hapa bado shika basi ukipenda zaidi cha Professor Charles Xavier. Kukuingilia yani Professor Charles Xavier wakati aliweza kufika akaanza kumcontrol huyu gaidi basi kwa jina Sabretooth. Nuna akaanza kumcontrol huyu gaidi kwa jina Sabretooth. Anataka kumtumia Sabretooth kumsimamisha huyu Magneto. Lakini mtazamaji, nimekuambia Magneto na yeye. Ai! Oh, makusha. Huyu ni waya ya umeme nani? Huyu ni waya. Waya ya umeme ya isi. Mwanzo hata jaribu basi kuweza kumcontrol kivipi. Cheki, huyu hapa barishika basi Magneto alianza kukoka. Mabuduki za wanapolisi. Cheki. Fire. Buduki ikakoka. Na kisha hapa barishika basi ikajivuruta trigger. Ikajivuruta trigger. Lakini sasa bahati mtazamaji ni kwamba ni kweti Professor Charles Xavier ako area zenyewe hizi. Risasi karibu kumpata OCS ikashikiwa kwa hewa. Na hakuna mtu ameishika. Ni nguvu zake huyu Professor Charles Xavier. Lakini Magneto alimwambia, nikishoot hizi mabuduki zote, hauta manage kuokoa hawa polisi wote. Kwa hivyo, wachana na mimi niende. Enyewe, Professor Charles Xavier akacheki akaona, there is no need of fighting a losing battle. Kwa hivyo, akaamua kumwachiria Magneto. Hawajui ni kwa nini Magneto mtazamaji akona hoja na huyu manze basi kwa jina Roga. Lakini lazima kuna kitu. Ai, kuna kitu waisi. Polisi na wao hawajawahi jionia kitu kama hichi. Abande mimi nitaishi kuandithia hata nyanya yangu. Nitaishi kumuandithia. Imagine bunduki. Bunduki inatoroka kwa mikono. Alafu inaanza kukuangalia, inataka kukupiga risasi abande. Kwanza mimi nikiwa kama osi, yes, nimewachana na hii kazi ya polisi. Hii kazi ya polisi wacha ikae. Hai, ya. Buduki ni mali ya serikali lakini inataka kuniwa bure tu. Waa, polisi wameingiza uoga mbaya makusha. Sasa swali ni moja. Kwa nini Magneto alimteka nyara manzu wetu Roga na amempeleka wapi? Telepathy. Couldn't see what he was after till it was too late. Where are you going? I'm gonna find her. How? Jamaa wetu akadai naenda kumtafuta. Akaulizwa utamutafuta umtafuta kivipi? Akadai the old way. Nitaenda nikiuliziaga hadi nimpate. Nitaenda nikimuuliziaga hapa bila shaka basi hadi nimpate. Huku Aurora Monroe. Aurora Monroe anamwambia jamaa wetu, tafadhali wacha kiburi na nipunguza kiburi. Ukishapunguza kiburi kazi itafanyika vizuri. Lakini jamaa wetu akauliza kiburi ya nani? Ni nani akona kiburi? Mimi niko na hoja na kumuokoa Rogue. Kwa hivyo, mniwache mimi niishie. Niende nikamuokoe Rogue. Manzi anauliza, kwa nini sasa tusifanye kazi pamoja? Akaulizwa tunafanya kazi gani? Mimi naenda kumuokoa Rogue. Kwenda kuchomoka, akapatana hapa bila shaka basi na Senator Robert Kerry. Senator Robert Kerry na yeye, kumbuka alifanyiwa ukarabati mtazamaji akafanywa mutant. Nuna? Kumbuka aliweza kufanyiwa ukarabati akafanywa mutant. Kwa hivyo wakati aliweza kufika area zenyewe hizi, Professor Charles Xavier akadai lazima sasa hapa bishi kwanza ajue ni nini hichi na ambacho kimetumika kumugeuza huyu Senator Robert Kerry
kumfanya mutant. Mwanzo Robert Kelly mtazamaji alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini hawa mutant wengine huwaga wanazaliwa na hizi manguvu, lakini Robert Kelly yeye alikuwa binadamu wa kawaida akawekwa huu, yani hizi nguvu za kimutant. Sasa Professor Charles Xavier anataka kujua venye na ambavyo hii mambo yote iliweza kufanyika. Na kwa hivyo akaamua kusoma hapa barishika basi fikra zake. Ina maana hapa barishika basi akaamua kusoma fikra zake huyu Senator Robert Kelly. Kila kitu na ambacho Senator Robert Kelly aliweza kufanyiwa, akaona hapa barishika basi mpaka venye na ambavyo Senator Robert Kelly aliweza kugeuzwa, akaona mpaka hapa barishika basi wakati na ambapo alikuwa anageuzwa yule gathe kwa jina Magneto, yule gathe kwa jina Magneto karibu akufe, manake ni nguvu nyingi sana ziliweza kutumika kuweza kumfanya Senator Robert Kelly ai a mutant wa shalala. Ala, ni nguvu mingi sana mtazamaji ziliweza kutumika hata karibu kumtambaliza huyu Magneto. Nuna? Hata karibu kumtambaliza huyu Magneto. Kwa hivyo sasa automatically professor akajua sababu yake Magneto kumteka nyara manzi wetu Rogue, anataka kutransfer nguvu zake kwake Rogue. Mwanzo powers zake Rogue dizo hizo za kuchukua nguvu za mtu mwingine. Mutation in ordinary human beings. But the mutation is unnatural. Kelly's body is rejecting it. His cells began to break down almost immediately. What effect does the radiation have on mutants? There appears to be none. But I fear that it will seriously harm any normal person exposed to it. So what does Magneto want with Rogue? Na sasa mtazamaji, ule mutant wenye namba uliwekwa ndani yake Senator Robert Kelly umeanza kureact. Mwanzo mwili wake hauwezani na zile mambo na ambazo hapa bishi ameweza kufanyiwa. Unaona? Hauwezani na zile mambo na ambazo hapa bishi kabisa ameweza kufanyiwa. Kwa hivyo Senator Robert Kelly aliwezwa sana. Sasa mtazamaji, nataka uone hapa barishika basi venye na ambavyo Senator Robert Kelly aligeuka kufa. Yani cheki Senator Robert Kelly aligeuka akawa mienyonyonyonyo. Unaona? Akawa mienyonyonyonyo. Mienyonyonyonyo ni mienyonyonyonyo. Mwanzo yeye mwenyewe aligeuka akawa mto, kisha akaanza kuwa mie nyunyunyu. Naona? Senator Robert Kelly akaanza kuwa mie nyunyunyu. Mie nyunyunyu mtazamaji ni kitu na ambacho hawezi ukaelezea. Hiyo ni jina ya Kirashia kusema mie nyunyunyu. Mie nyunyunyu kusema hawezi ukaelezea ni nini, lakini iko. Ni kitu yenye namba haiwezi kaelezeka. Kitu na ambao hata haiwezi kaguzika. Ina maana mie nyunyunyu. Rishenko Trisha Abana Chiza Ululu yae. Ndiye huyo sasa akigeuka kuwa mienye nyunyunyu. Nuna akageuka akakuwa kimienye nyunyunyu. Mienye nyunyunyunyu inamana anakuwa kitu na ambacho hakiwezi kielezeka. Sio binadamu, sio nini. Hikio hikio sasa, hikio sasa, hikio sasa mtazamaji, hikio mienye nyunyunyunyu. Alafu sasa akakuwa maji. Nuna manze hamsa kibira kinyata dadhi kuhonoka wewe. Manze aliamua kwenda kutafuta Pastor Ben na muobea huko. Mutu anageuka anakuwa mie nyunyunyunyu. Sorry professor but Abana Chiza. I was not. Hawa sasa na wao mtazamaji wameshajua ukweli wa maneno. Manzi ametekwa nyara ili atumike. Naona? Atumike kugeuza watu wengine kuwa mutant. Lakini sasa wanahitaji kujua pahali na ambapo Manzi alipo. Wanahitaji kujua pahali na ambapo Rogue alipo. Lakini sasa mwethe hajui kwamba na kweti huu mtambo nao umesha rogwa. Hii cerebro mtazamaji iliwekagwa virusi. Maskini wa Mungu Professor Charles Xavier, jaribu kutumia ule mtambo. Makosa. Kujaribu kutumia ule mtambo, akili zake mtazamaji zikanyambiwa na ule mtambo. Sasa kunyambiwa na ule mtambo, ile virus ikawa imeingia ndani ya akili zake. Unaona, ule mtambo ulikuwa umesetiwa kiwango kwa maana kwa tunaweza ukapata mnyambuliko wa virusi. Sasa Professor Charles Xavier
akasari ya hali maututi. Na manzi wetu Dr. Jean Grey akakuja na kisha tumebasi akaweza kuchomoa nini? Akachomoa hapa bishi ile virus nambo ilikuwaga imewekwa ndani ile cerebro. Unaona? Akachomoa ile virus nambo ilikuwaga imewekwa ndani ile cerebro. Wakati aliweza kuchomoa hapa bishi kubasi ile virus, akacheki akaona hata kama hakuna mtu mwingine ameshawahi tumia huu mtambo isipokuwa huyu, basi Professor Charles Xavier, lazima mimi nijaribu. Mwanzo lazima tujue pahali na ambapo manzi wetu Roga alipo. Na kwa hivyo manzi wetu Dr. Jean Grey akaamua kuvalia ile cerebro. Wacha Scott kuingilie aone hapa brush kabisa. Dr. Jean Grey ameamua kuvalia hapa brush kabisa yule mtambo, na dakika chache zilizoweza kupita huu mtambo umemfanya hapa brush kabisa Professor Charles Xavier kwenda inakoma. Lakini mtazamaji, mwanzo wote uliweza kutumia yule mtambo na kisha tima hapa brush kabisa ukaweza kumuonyesha pahali na ambapo Roger lipo. Asante sana. Amerisk. Gina, answer me please. I know where Magneto's going. Asante sana. Nimeshajua pahali na ambapo Magneto anampeleka Roga. Nimeshajua pahali na ambapo Magneto anampeleka manzi wetu Roga. Basha. Wameshajua sasa pahali na ambapo Roga mtazamaji anapelekwa na Magneto. Na kwa hivyo wakaamua kujiandaa shasha. Wakaamua kujiandaa kisa na maana hapa brush kabisa huyu sasa Magneto anahitaji kuona Wakanda once and for all. Na hapa napo mtazamaji kumeweza kuitwa viongozi wa yani kuchomoka serikali tofauti. Ina maana hapa brush kabisa kumeitwa viongozi kuchomoka upande wa Kariaduthi, kumeitwa viongozi kuchomoka upande wa Kiahiti, viongozi kutoka upande wa Lebanon, wengine kuchomoka upande wa Ukraine wakuje basi waweze kuongea mambo ya hizi mutanta. Unaona? Wameweza kuitwa. Karibu na the Statue of Liberty. Makosha. Watu wadozi sana serikalini basi wameweza kuitwa. Kuna mkutano mtazamaji wa hoja sana tena zaidi na ambapo basi unaendelea. Lakini karibu na ule mkutano, hapa sasa ndipo pahali na ambapo huyu Magneto anataka kufanya mambo zake. Serikali imekuwa ikienda kinyume na venye na ambavyo yeye anataka. Serikali inadai ati kwamba na kweti lazima mutants wote wafanye venye na ambavyo wanaagizwa kufanya na serikali. Lakini sasa Magneto yeye na yeye anataka hao wadozi wa serikali wageuzwe wafanywe mutants. Unaona? Wageuzwe wafanywe mutants. Na ajabu ni kuwa anataka kutumia hapa brush kabisa huyu manzi wetu Roga. Yuataka kumtumia maskini wa Mungu manzi wetu Roga. Kwanza namuuliza sasa, kwa nini uniingize kwa shughuli zako? Mwe, wewe ni mtu mzee umezeeka. Fikiria vitu mzuri, fikiria vitu poa. Wewe ni mzee na ambaye unafaa kuwa ukifikiria mambo ya Rorasio na kadhalika. Kemorale lioro Rorasio yeye na yeye na kekeoro na yeye. Lakini mbona unadai hapana? Hawa wadozi wa serikali wanakuaga na wirano. Kwa hivyo lazima niwafanye mamutanta. Lazima niwageuze na niwafanye mamutanta. Hata hivyo jamaa wetu na wao hapa bishini wakati na ambapo wanajipanga. Scott kwa ideas zenyewe hizi, kijana wetu Roga na kwa ideas zenyewe hizi. Kuna manze basi kwa jina Ororo Monroe, kuna manze kwa jina Dr. Jean Grey. Na sasa ni wakati na ambapo bishi wanakuandaria. Wanajipanga. Mwanzo wanahitaji kumuokoa manzi wetu Roga. Wanahitaji kumuokoa manzi wetu Roga. Ololo yayi. Wanahitaji kumuokoa manzi wetu Roga. Na hii ni kitu na ambacho bishi kinafaa kufanyika mara moja. Kwa jamaa wetu basi aliweza kuvaliwa, yani aliweza kupatiwa hapa basi uniform ya wana X-Men. Ana aliweza kupatiwa uniform ya wana X-Men. Basha. Kisha wakakuingoria hapa brush kabisa kwa ile Steel Fighter.
Wako na jet mtazamaji, basi namba basi ni Steel Fighter. Abana cheese. Wae. Inakuwa gatu area zenye hizi, lakini hauwezi ukajua kwa maana kwete hapa badala basi area zenye hizi kuna jet. Alafu kwanza tazama pahali namba hapo wanakuja kuchomokea. Sasa wale wanafunzi wengine wako area zenye hizi wanashido. All the hair is going on. Ala, wale mamutant wengine namba basi wanafunzi wako control hapa badala basi manguvu zao wanashindwa. Kwani nini namba cha basi kinaendelea? Lakini wakati uliweza kuona hapa badala basi ile Steel Fighter basi imeweza kuchomoka star kama hii. Automatically wakajua na wakaelewa kwa maana kwete kuna pahali na ambapo kuna wanaume wanaenda kibarua. Basha. Kuna sehemu na babishi wanaume wanaenda kibarua. Logan akofiti kibisha. Wolverine mwenyewe akofiti kibisha mwanzo anadai it is time to kick some ass. Why? Aish. Abana chiza. Asante sana. Ala. Cover please. Scott akawafahamisha wasi. Sasa ni mukae chonjo kibisha. Manzo wetu Aurora Monroe. Aurora Monroe. Yeye na yeye hapa brush kabisa akaweza kutengeneza storm. Cheki. Aisha. Akaweza kutengeneza hapa brush kabisa storm, tazama. Huyu manzo basi kwa jina Aurora Monroe. Na Magneto akajua kumekujo. Kwa hivyo akafahamisha jeshi yake wasi nigoke. Hapa kumekujo. Kwa hivyo itabidi basi tuweze kukaa chonjo kibisha. Itabidi tuweze kukaa ganga kibisha na tuweze hapa barish basi kukaa chonjo kibisha. Bas. Alafu sikiza mtazamaji venye na ambavyo Scott analandisha ile jet. We. Sorry. You call that a landing? Nani alikufunza kuendesha ndege? Vavara inoa kufundithiria kutwalithia ndege. Ni nani alikufundisha kuendesha ndege? Vavara unalandisha ni kama tuk-tuk. The torch. Bas. Statue of Liberty. Hapa ndipo sasa mambo itakuja kufanyikia shisha. Wanajua hapa ndipo pahali na ambapo huyu wazimu kwa jina la Magneto alipo. Kwa hivyo ni kazi yao na kibarua chao kuweza kukabidhiana na yeye. Detect chuma. Asanta. Niko igani vyanema. Ewe. Ai! Scott. Scott ndiye namba uoga na jazika hapa bishi na jamaa wetu Logan mwanzo. Logan sio mtu wa kununua uoga. Na mjichunge sana maana kedia huyo sasa mwanzo wa kigaidi kwa ile zenyewe hizi. Ai, ah, mjichunge na mjichunge tena zaidi. Someone here. Ai, jamaa wetu akasense hapa kuna mtu. I don't know. Keep your eye open. Hapa kuna mtu, kwa hivyo kaeni mkiwa hapa bishi ganga likibisha maana hapa kuna mondo. Hapa tuyuko peke yetu. Itabidi basi tuweze kukaa tukiwa chonjo kibisha. Ah, mwanzo nisha sensa. Kuna mtu namba basi ameweza kutuchukulia cover. Ndiye huyo. Mwanzo alichomoka akiwa amejifanya jamaa wetu. Alichomoka akiwa amejifanya kijana wetu Logan. Sasa akina Scott wakashindwa. Leo ni uliko. Wewe goja goja sio mimi, ni huyu. Wakajifungia. Bash. Right, back up. Huyu manzo mtazamaji ni hatari zaidi, anajulikana hapa brush kabisa sisi kama vile Cyclops. Todd Nakio. Todd kinacheza hapa brush kabisa na manzo wetu Dr. Jean Grey. Todd kuona kimesimamishwa. Ai, kikamtamia kikohozi. Woi, maskini wa Mungu akatemewa kikohozi. Kikohozi na ambacho ni super guru. Woi yai. Sasa mapua zake pamoja hapa brush kabisa na mdomo mtazamaji zimeshikanishwa na kile kikohozi. Kikohozi chake huyu Toda. Makusha. Manzo wetu na yeye Aurora Monroe. Aurora Monroe. Aisha. Mujichunge sana na huyu Toda. Mujichunge sana na huyu Toda nyinyi Aurora Monroe.
na yeye Scott. Why? Scott anakuingilia hapa bishi kufanya majambo za. Woi, akapata Gene. Gene ametemewa kikohozi. Ametemewa kikohozi. Kikohozi na ambacho mtazamaji ni super glue. Huku nako jamaa wetu Rogana. Anapelekwa mbaya mbovu na Cyclops. Aisha! Toka! Ewe! Aisha! Jamaa wetu wanawekelewa mingi mingi. Kage kuthuka ati agakware gaka. Unameharibika kuharibika. Cyclops anakuwaga na uwezo wa kujigeuza na kujifanya mtu yoyote yule. Wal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 
Logan. Logan apelekwa mbaya mbovu hapa mrashika basi na huyu Cyclops. We! Atoka. Don't move. Ikisha, manzo wetu na ye Jean Carrey. Jean Grey hapa bisha kaweza kusaidiwa hapa bisha na kijana wetu Scott. Na mjichunge sana tena zaidi. Mwanzo sasa diye huyu Aurora Monroe alikuingilia sasa na machungu. Kwanza namtaka huyu Todd, wewe uko na kiburi mingi sana. Wacha nikuonyeshe venye mtu huaga anapigwa na lightning. Wewe uko na kiburi mingi sana. Wacha nikuonyeshe venye na ambavyo tutaizima. Ai, unaizima kwani mimi ni mwanamke? Wewe shida ukiuliza atakwani kwa kama wewe ni mwanamke. Wewe shida ukiuliza gaye sasa unani akatumia kai. Mtazamaji, huo ni ulimi na ambao unatoshana na waya ya stima. Ai, hapana jeza. Yuaitwa Aurora Monroe. Aba na machizo. Aurora Monroe. Kisha jamaa kapigwa. Pigwa na lightning. Todd akatupwa baharini. Todd, kitu gani? Hala. Unasubua watu. Ai. Aba na chiza. Kisha. Na sasa manzi watu wa Aurora Monroe walikuwaga wamewacha mtu mwingine na ambaye anafanana na Logan. Sasa manzi hajui kama huyu ndiye Logan ama huyu ni gaidi. We, nikuulize aje, ni wewe ama sio wewe? Huyu mtazamaji ni Cyclops. Maridadi, kumbe jamaa wetu Logan alikuwaga litho. Nuna? Alikuwaga litho, liweza kumuona kando hapa brashika basi kipenda zaidi. Cyclops. Nuna? Cyclops alikuwa najifanya ati Aurora Monroe, lakini alifanyiwa majambo zina jamaa wetu Logan. We, mimi ni mimi yule mwenye na ambaye ni mimi. Ati wewe ni wewe yule mwenye na ambaye ni wewe. Koragu usia kiri ya begu. Kwani unavuta? Unasahau kutoa begu na mnagani wewe. Hata hivyo, wazidi hapa bishikuweza kumutafuta sasa Magneto. Wazidi kumutafuta Magneto, manake huyo sasa diye nambe wako na hoja sana na yeye. Magneto. Wewe diye nambe bishi tuko na hoja na wewe. Lakini mtazamaji, Magneto. Aisha. Akawafunganisha design kama hii. Oyeyaye. Akawafunganisha design kama hiyo. Ololo yaye. Amedai. Hakuna mtu na mbabasi ataweza kumzuiria kumaliza chenye na ambacho nataka kufanya. Welcome. And you. Let's point those claws of yours in a safer direction. Na juu jamaa wetu wanajulikana ni tisho. Mikono zake zikafunganishwa design kama hii. Ina maana Logan yeye alifunganishwa sana zaidi. Unaona? Alifunganishwa zaidi kuliko wale wengine. Kisha Storm Scott akanyaganywa zile miwani zake. Na hizo ndizo huaga hapa bisha anazitumia kuweza kucontrol moto. Sasa akifanya makosa basi aweze kufungua macho, ustara kama hiyo atateketeza akina manzi wetu Aurora Monroe.
Hapo sasa napo mtazamaji kuna viongozi wa serikali tofauti tofauti. Kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Ukraine, kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Belarus, kuna viongozi na ambao wamechomoka upande wa Russia, kuna wengine na ambao basi wamechomoka upande wa Vedegua, yani viongozi wa serikali kuchomoka sehemu tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, wako area zenyewe hizi. Ah, wakitaka basi sikuweza kujadiliana mambo kuhusiana basi na zile mutants. Lakini sasa huyu Magneto yeye anataka kuwageuza na awafanye ma mutant, na anahitaji nguvu zake manzo wetu Roga au Makusha. Why do none of you understand what I'm trying to do? Those people down there, they control our fate and the fate of every other mutant. Soon our fate will be theirs. Yeah, hawa watu wameishi kutudharau, wakisema kwamba na kwetu sisi ni threat kwao. Sasa mimi nataka niwageuze wakue kama sisi. Unaona? Nikiwageuza wakue kama sisi, hata wao wasikie venye na ambavyo tunasikiaga wakisema ati kwamba na kwetu sisi ni threat kwao. Ina maana Magneto mtazamaji ni Kemoda. Magneto amegeuka na kuwa Kemoda Torono. Ina maana amegeuka na kuwa mjinga wa kikweli huyu Magneto. Jamaa wetu naye akacheke akaona wewe. Umenifunganisha hivyo hii. Na mimi huaga nikikatwa huaga napona hii. Sasa ninajidunga ili nikate hizi chuma. Cheki. Akajidunga akakata zile chuma. Basha. Akajidunga na kisha timabasi akaweza kukata zile chuma. Na niwafanya speedy speedy. Manake sasa diye huyu. Huyu sasa mtazamaji Magneto. Ni wakati na ambapo sasa anataka kuweza kuweka nguvu zake. Ni wakati na ambapo anataka kuweka nguvu zake kwake manzi wetu Roga. Na yeye jamaa wetu Logana. Wah, shalala. Akamdunga huyu Sabaratudha. Sabaratudha, Sabaratudha. Dungwa kuwekwa kando. Lakini bado ni kijitu hiki vavara iko hivi itabidi uweze kujichunga. Sabaratudha. Wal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 
usiku. Ikasaria kuwa ni kitanzi na mtazamaji mishizi kiwa ni zile nyakati za usiku. Shusha. We. Ana. Kisha. Woyeyai. Kama nzeketu roga. Kama nzeketu roga. Kakaanza kufanyiwa majambo za. Na jamaa wetu Logan. Logan akacheka akaona wewe sabaratudhu wewe. Umenizoea sana. Vavara hii ni kunizoea, umenizoea wewe. Wewe, wewe ni kunizoea, umenizoea. Kwa hivyo jamaa wetu wale kuigiria kisha basha. Oka. Akamdunga kifua stara kama hiyo. Sabaratodha kitu gani? Manze naye anapiga mayowe, oye tafadhali kujeni munisaidie. Manze naye tishu saidizi nasema kujeni munisaidie. Huyu jamaa anataka kuniweka manguvu na ambazo siwezi. Siwezi. Ni kazi control. Na mtazamaji, hii yote inafanyika hapa bila shaka basi kwa The Statue of Liberty. Aisha, hii yote inafanyika hapa bishi pale kwa The Statue of Liberty. Tazama Sabaratodha venye na ambavyo kinafanana. Tazama Sabaratodha kwanza kinampenda sana hapa bishi manzi wetu Aurora Monroe. Kinampenda sana Aurora Monroe. Right on time. Jamaa wetu Logan. I'm not finished with you yet. Bado sijamalizana na wewe. Na mujichunge. Mujichunge manake. Yule Magneto anafanya mambo zake. Jamaa wetu na yeye akamletea Scott. Akamletea Scott zile miwani zake. Sabaratodha. Teketezo mbaya mbovu. Wa shalala. Sabaratodha kitu gani?
Thanks. Favara Scotty! Wewe ni dume. Basha. Kisha, ni tuchomoke speedy tujue sasa venye namba vya hapa bishi kama si tutaweza kumuokoa Roga. Lazima tujue venye namba vya hapa bishi tutaweza kumuokoa manzi wetu Rog. If I don't make it, then at least you can still blast the damn thing. Jamaa wetu akadai hapana. Hatuwezi tukairipua kama hatujamuokoa Rog. Kwa hivyo, lazima mtu moja basi yangangane ajue venye namba vya hapa bishi ataweza kumtoa nani? Kumtoa Rog. Manzi akafahamisha. Akamfahamisha kijana wetu basi kama unataka kungangana, wacha mimi nitatumia nguvu zangu basi ni kuinue juu hapa bishi uende ukamuokoe Roga. Basha. Ana. Asante sana. Niani moja. Mission ni moja. Kuweza make sure kwa mna kweti basi wameweza kusimamisha hii operation yake Magneto. Nuna. Kuweza kumake sure wameweza kusimamisha hii operation yake Magneto. Washanada Welelo ya ye. Lakini mtazamaji Magneto dia huyo already tayari basi amesha activate. Amesha activate basi yule mtambo. Huu mtambo unatumika hapa barishika basi kufanya binadamu wa kawaida kumugeuza na kumfanya mutant. Ai makusha. Olele yai. Binadamu wa kawaida anageuzwa na kisha tima hapa barishika basi anafanywa mutant. Jamaa wetu alijokea kasema neva. Wewe hautatumia manze venye na ambavyo unataka woye. Kama manze ketu sasa juu ya kuwa nguvu zake zimetumika sana, kakaanza kuzeeka. Unaona? Kama manze kakaanza kuzeeka juu ya kuwa nguvu zake zimetumika sana. Scott akacheka akaona hapana. Neva, manze atakufa. Manze atakufa. Na hawa sasa mtazamaji viongozi wa serikali, hawa ndio ambao walikuwa wametargetiwa, wageuzwe, wafanywe mamutant ili wao waache kupiga mamutant. Unaona? Ili waache kupigana hapa British kabisa na mamutant. Scott akacheka akaona hapana. Hawa watu watakufa. Kwa hivyo jamaa wetu Scott akatumia moto. Cheki. Asanta. Wewe. Akamteketeza hapa British kabisa ukipenda zaidi yule kadhaa kwa jina la Magneto. Ala. Unataka kufanya vitu venye unataka, unataka. Ooh, what the hell do you think you are, man? Wewe unafikiria wewe ni mwanamke ndio ati sasa ufanye venye unataka. Amana chiza. Ina maana wakaweza kuokoa hapa bishika manzeketu Roga. Oye. Cheki hadi manywele mtazamaji zilikuwa zimeshaanza kutan white. Unaona? Manywele zilikuwa zimeshaanza kutan white. Juu ya nguvu na ambazo manzi wetu wametumia. Hallelujah, yeah. Lakini sasa hapa bishi jamaa wetu Logan hakika amefanya juu chini na aka make sure kwa maana kwa tiba si ameweza kumuokoa Roga. Sasa tena woi Roga na yeye ai hata baada ya kuokolewa hapumui. Tutafanya nini? Kwa jamaa wetu mtazamaji alikumbuka huyu manzi huwaga ananyonya nguvu za mtu na yeye anakuwaga na nguvu za kupona. Unaona? Anakuwaga na nguvu za kupona. Kwa hivyo akamshika manzi wetu Rog. Sikiza, akamkumbatia manzi wetu Roga kisha nguvu sasa zake zenye ambazo yani zile nguvu zake za kupona mtazamaji zikaanza kumsaidia Roga. Unaona? Zikaanza kumsaidia manzi wetu Roga. Haleluya yi. Zikaanza kuza usaidizi kwake manzi wetu Roga. Oye, na Roga ni akasaria down asirevo. Lakini kweli wa maneno ni kwa maana kwetu mtazamaji zile nguvu ziliweza kusaidia mwanzo kamanzi ketu Roga. Kako gangara kabisha. Ala! Kamanze ketu Roga kako fiti kibisha. Logan vile vile basi yako gangara kabisha. Walolo yae, sasa ni wakati hapa barishiko basi mpaka CID, FBI, WCG 123 wato wako area zanyo easy. Nuna? Wato wako area zanyo easy hapa barishiko basi wamekuja ati hapa bishikuweza kukagua venye namba vyo mambo ilivyo. Kisha huyu na yeye akakamatwa. Walolo yae, Magneto alikamatwa. Magneto mtazamaji alikamatwa na akabebo na akina jamaa wetu. Magneto alikamatwa na akabebo na akina jamaa wetu. Kisha akafahamishwa wewe sasa unaenda kutengenezewa gereza yako. Gereza na ambayo imetengenezwa na plastic. Mwanzo chuma zote wewe unazikontrol venye na ambavyo unataka. Sasa tutakuweka kwa gereza na ambayo hapa bishi imeweza kujengwa na plastic. Naye Professor
Charles Xavier, Professor Charles Xavier, akaweza kupata nafuu. Asante sana maridadi, pozi tena pozi kibisha. Ala, akaweza kupata nafuu. Vile vile nguvu zake jamaa wetu hapa British Kumbasi zikazidi kufanya kazi, manake hapa British Kumbasi kuota kwenye namba kwa likuwa game katakatwa, kuota kwenye namba kwa likuwa game dunga dungwa. Already tayari basi zile vidoda zake zote zimeweza kupona. Kwa hivyo, alimfahamisha mwanzo wetu hapa British Kumbasi Dr. Jean Grey Mrembo. Kama unatafuta vidonda, mimi sina vidonda. Already tayari nimeshapona. Kwenye nilikuwaga nimekatakatwa, already tayari nimeshapona. Ebu imagine mtazamaji ukiwa ati wewe ni mtu uko na yani special powers, ati mtu akikuja akukata shingo hivi kichwa ianguke. Unaiokota, alafu unaihagika. Unaona? Unaiokota unaihagika kwa nini yako, kwa shingo yako inamea vizuri. Mtu for example akuja akunini akutoe maini zote azikatakate vizuri, wewe na unazichukua alafu unaziuganisha vizuri na unazirudisha pahali zilikuwa. Imagine ukiwa na nguvu kama hizo. Wewe ni mtu namba hapa bishi, utakuwa untouchable. Ai aba anachiza. Sasa manza naulizwa, unatafuta vidonda kwa mwili wangu, kwani mimi ni mwa Hai, kawagi dhaka we. Asante sana. Ala, hata hivyo jamaa wetu sasa alikuja na akafahamishwa vavarai. This time around, are you going to say goodbye to them? Wewe utafanya vile na ambavyo unataka. Mtazamaji, kuna kitu na ambacho jamaa wetu Logan hajawahi elewa vizuri. Hizi mauswadi na ambazo huwaga zinatoka kwa mikono zake, hajawahi elewa kwenye na ambako ziliweza kutokaga. Nuna? Hajawahi elewa kwenye na ambako ziliweza kutokaga. Hawa na wawa wakacheki wakaona, bado yule hapo British Kumbasi Cyclops, bado anazidi kudanganya watu, akiwa amejifanya Senator Robert Kelly. Nuna? Ya huyu amejifanya ati Senator Robert Kelly. Jamaa wetu na yeye akadai, nahitaji kujua kweli wa maneno. Nataka kujua mimi mwenyewe ni nani, nilitokaga wapi, watu wetu wanakuaga wapi, kwa nini hawanitafutagi, kwa nini mimi mwenyewe hapa bishi hakuna mtu na ambaye basi anajishughulisha na maisha yangu. Sasa kale kamaanze nako basi kwa jina kariweza kukuingaria cheki. I kind of like it. Kaulizwa, hey, umeamua kukaa na nywele ya mtu mzee, eh? Ni mzuri sasa, inanifanya mimi ni katoto kadogo lakini ninaonekana kama mimi ni nini. Mimi ni kifaraga lakini naonekana sasa ni kama nimekuwa yes, nimeshakuwa mudo mugima. Kabu achukua hiyo chain. Hiyo chain. Wakati wote ukiwahi nifikiria unaichukua, manake mimi ni kuishia naishia. Niko na maswali mingi sana tena zaidi na ambazo hapa British Kumbasi nahitaji majibu. Kwa hivyo, mimi, wacha basi niweze kutambaruka. Wewe salia ili ya zanyewezi, wewe salia hapa British Kumbasi ili ya zanyewezi, hapa utakuwa na amani, hapa hakuna mtu yote na ambazo basi atawahi kuuliza swali. Kwanza akaona ile pikipiki yake Scott, akadai wewe Scott, utashinda hapa basi ukipiga makerere. Save your school for the gifted family. Kisha sasa mtazamaji, ebu tazama, baada ya jamaa wetu Logan yeye kuweza kutamboroka na akamwacha hapa British Kumbasi Rog area zenyewe hizi, Rog ni kale kamanzi, hatimaye waliweza kumkamataga hapa British Kumbasi ukipenda zaidi yule Magneto. Baada ya kumkamata Magneto, akakuja akajengewa kagereza kake hapa, na kamejengwa na vitu zote za plastic. Hakuna chuma hata moja. Hakuna chuma hata moja mtazamaji na ambao hapa bishi naingizwa ili ya zinyo hizi. Mwanzo wanajua huyu jamaa pahali na ambapo kuna machuma, huyu jamaa ni kemoda. Kwa hivyo akawekwa ili ya zinyo hizi, okay. Akabua vavari, wewe ni mutant mwenzetu. Ni sisi kazi yetu ma mutant tuweze hapa bishi kupolea pamoja, na tujue venye na ambavyo basi tutaweza kujiprotect sisi wenyewe. Lakini mtazamaji, Magneto alimtazama hapa bishi Professor Charles Xavier na akamwambia, I will be back.
Usidhanie kwamba na kwati kuniweka kwa hii plastic Jane. Plastic prisoner theirs won't hold me forever. Ati nitakaa hapa miaka yangu yote. Charles, and I intend to fight it. Yeah. Nikipata nafasi, I swear. Lazima nitachomoka. Na nikichomoka, ai, Vavarai ujue nayo basi itakuwa ni kivumbi. Professor Charles Xavier kamwambia, Vavarai kama unataka kuchomoka bishi. Ah, sisi na sisi, tutakuwa hapa tumekugoja proper. Akafungwa mtazamaji, cheki gereza lenyewe limeweza kutengenezwa pahali nini. Hululu yai, ametengenezewa kagereza kake. Kagereza kake ka plastic. Hululu yai, washa lala. Lakini walifanya hivyo manake walijua huyu jamani tisho. Huyu ni jamana ambaye hapa barashika basi ni hatari kubwa tena zaidi. Anaweza akafanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo wakaona kitu poa ni kuweza kumfungia. Naye kijana wetu Logan ameweza kuchomoka. Mwanzo anataka kujua ukweli wa maneno kujihusu. Yeye anataka kujua ikawaje kwa maana kweti ndani yake kuna mauswadi. Ikawaje hapo Brishko basi mambo mengi na ambayo basi anafanya hakubuki venye na ambavyo iliweza kwanza. Kwa hivyo akaweza kuchomoka na kwa kale kama basi kwa jina Roga kakabakia hapo Brishko basi kwa ile Xavier School of the Gifted.